highs and lows, highs and lows. Jina naitwa Leila Adam Mchande. Nimezaliwa mwaka 2010. Nina umri wa miaka 11. Nasoma shule ya msingi Wireless. Darasa la 6. Nilipata bahati ya kuchaguliwa katika mafunzo ya kompyuta. Na nilipata mafunzo ya kompyuta nilikuwa sijui lolote. Lakini kwa sasa ninajua vitu mbalimbali. Mfano Excel, Microsoft Word, Paint na kadhalika. Lakini najua maana ya monta ni screen iliyokuwa pale mbele kwenye kompyuta. Keyboard ni kifaa cha kuandikia. Kina herufi na kina namba. Kina namba 0 hadi 9 na herufi A hadi Z. Lakini hatujaishia hapo. Tukaendelea kusoma vitu mbalimbali. Na katika kusoma vitu mbalimbali tulijifunza Scratch for Arduino na robot. Napenda sana robot sababu robot anasaidia kufanya kazi mbalimbali, mfano kubeba mizigo, kupika na kadhalika. Ndoto zangu natamani nikija kuwa mkubwa nije kuwa mtengenezaji wa robot maarufu na julikane dunia nzima. Na asanteni sana kampuni ya UNICEF E3 PAM. Asanteni sana.